Taarifa njema kutoka Kigali nchini Rwanda, ambapo wapo mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba Stefan Ki Aziz pamoja na goalkeeper Jigi Diara wamejiunga na timu hiyo wa kitokea katika timu zao za taifa. Hivyo basi wamekutana na wachezaji wenzao, na Stefan Ki Aziz alikuwa wa kwanza kufika, ndipo msafara wa Yanga ukaja ukamkuta, na yeye ndio alikuwa mwenyeji wao walipofika katika hoteli moja ya nyota tano hapo Kigali nchini Rwanda. Sasa hii ni taarifa nzuri na njema kwa mashabiki wa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu unapomzungumzia Stefan Ki Aziz ni moja kati ya wachezaji ambao ni muhimu sana sana sana, pamoja na goalkeeper Jigi Diara. Na moja katika vitu ambavyo Rais Engineer Hersi Saidi ameviongea ni kwamba anachoshukuru ni kwamba wachezaji wake wote wapo fit, wachezaji wote wapo fit. Kwa hiyo jukumu la kuwatumia ni la mwalimu Miguel Gamondi. Hivyo basi mchezaji mmoja tu ambaye wamemwacha, naye si kwa sababu hayupo fit, bali ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo basi jeshi lingine lote lipo tayari kwa ajili ya mapambano. Hao ndo wananchi bwana, hiyo ndio klabu kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Wapo pale kwa ajili ya mchezo wao wa raundi ya kwanza dhidi ya El Merreikh kutoka pale nchini Sudan. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Bonge moja la mechi linakwenda kuchezwa hapo, wote wakihitaji kwenda hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndio Yanga bwana, na Yanga wapo hapo kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa la Tanzania dhidi ya wa Sudan au El Merreikh kutoka pale, kutoka kule kaskazini mwa Afrika. Na unaweza ukaangalia ukaona ni kwa namna gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans wamejipanga. Na jambo la kushukuru cha kwanza ni kwamba wamefika salama wachezaji pamoja na viongozi, huku baadhi ya mashabiki wenyewe wakiendelea kuwasili taratibu, ambapo baadhi ya mabasi kama tulivyoambiwa na msemaji Ali Shaban Kamwe anasema kwamba tayari baadhi wameshaingia katika boda ya Rwanda. Hivyo basi kazi iendelee. Wananchi wamejipanga haswa, wamejipanga kuigeuza Kigali kuwa green and yellow. Wanataka Kigali iwe ya njano na kijani. Wananchi wapo ugenini, lakini wanavyoipromote mechi ni kama vile wao wapo nyumbani. Wao wanakuambia kwamba sisi hatujali kwamba mapato yote yatakwenda kwa El Merreikh, ni kwamba sisi tunachotaka ni kuipa support timu yetu. Ilipo Yanga basi na sisi tupo. Kwa nini wamezungumzia issue ya mapato? Kwa taratibu za kimpira maeneo mengi kwamba mwenyeji huwa anachukua mapato yote. Sasa ukiangalia hii mechi ki protocol, El Merreikh ni mwenyeji, lakini kiuhalisia wote ni wageni. Yanga unaweza kidogo kusema ni mwenyeji kwa sababu Rwanda na Tanzania zipo karibu. Kwa hiyo kwa El Merreikh yeye ambaye anahesabika kama ni mwenyeji katika mchezo wa leo, basi mapato yatakwenda kwake. Kwa hiyo wananchi wanakwenda kumchangia El Merreikh. Wao hilo hawajali. Wanakwenda Rwanda kuipa support timu yao, na watarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuipa tena timu yao support pale Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, moja kati ya viwanja ambavyo vitakuwa bize zaidi kwa kipindi hichi, kwa maana uwanja huu utatumika pia katika mchezo wa kwanza utatumika Singida dhidi ya Future. Pia Simba naye mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Power Dynamos utatumia uwanja wa Chamazi. Na pia wananchi Dar es Salaam Young Africans watakapokuwa wanacheza dhidi ya El Merreikh katika raundi ya pili, katika mchezo wa pili wa raundi ya kwanza, na wenyewe pia watatumia uwanja huu wa Chamazi Complex. Maua yaende kwa Said Salim Bakhlesa pamoja na familia yake kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na kwa uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kwa wananchi kuona kwamba Stefan Ki Aziz, moja ya wachezaji muhimu zaidi kwa sasa, Ki Aziz anajaribu kuprove kwamba yeye ndio yule Ki Aziz ambaye wanayanga walikuwa wanamhitaji kutoka ASEC Mimosas, na wanayanga sasa wameshaanza kumuona. Sio Ki Aziz tu na Diara peke yao ambao wapo na timu, kuna wachezaji wengi ambao wamesafiri na timu. Yupo Pacome Zuzwa,
yupo kipenzi cha wanayanga kwa sasa, Mahalatse Makudubela au kipenda mwite Skudu. Yupo Jonas Gerald Mkude, yupo Joyce Lomalisa, yupo Ibrahim Baka, yupo Dickson Job ambaye ndiye atakuwa nahodha, na ni nahodha wa msafara huu kwa sasa kwa sababu yeye ndiye vice captain wa klabu hiyo, ambapo kwa sasa Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo, kwa majukumu yote ya unahodha Dickson Job ndo atakuwa ameyabeba akiwa ndani na pia hata akiwa nje ya uwanja. Kwa sasa yeye ndo kiongozi wa timu hii, lakini kocha Gamondi ana kikosi kipana sana, kwa hiyo kutokuwepo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto haitakuwa, yani haitawapotezea wao dira. Na amelizungumzia swala hilo na alisema kwamba wachezaji wapo wengi na kila mchezaji ambaye amekwenda pale yupo tayari kwa ajili ya kuipambania klabu hiyo kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Pia waandishi mbalimbali wa michezo pale nchini Rwanda wamekuwa wakiitaja Yanga kama ni timu yenye mashabiki wengi sana nchini Rwanda, kwa kuanzia na rais wao bwana mheshimiwa Paul Kagame, unaambiwa ni mwananchi kindakindaki. Huyo bwana ni shabiki wa Yanga pamoja na Arsenal the Gunners kutoka pale nchini Uingereza. Pia mashabiki wengi sana hasa wanaoishi katika mji wa Kigali ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Na moja ya kitu kilichofanya Yanga kupata mashabiki wengi sana nchini Rwanda ni usajili wa Haruna Hakizimana, Fadhil Nionzima, Fabregas. Usajili wake huo uliwapa Yanga mashabiki wengi sana. Na pia yeye alisema kwamba Yanga karibuni, huku mashabiki mtawakuta wanawasubiri. Njooni nao wengine, lakini pia mtawakuta. Mwingine ni Patrick Sibomana ambaye naye pia amewahi kucheza Yanga, naye amesema kwamba hataenda kuisupport klabu hiyo. Huo ndio ukubwa wa Yanga, huo ndio ukubwa wa wananchi. Sasa wewe mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kile kinachoendelea kule Kigali nchini Rwanda, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Gama Media. Ingia YouTube, search Gama Media, subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa umetisha zaidi. Pia unaweza ukaja katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, kutufuatilia zaidi. Huko tunapatikana kama Gama Media TZ. Ukiandika Gama Media TZ ni moja tu nchini Tanzania, upate mastori mbali mbali. Tupo pamoja na wewe kwa sababu sisi na wewe dam dam, kuanzia safarini mpaka Yanga itakaporudi, hapo tupo pamoja. Kwa hiyo usiondoke na usiache kufuatilia Gama Media. Mimi ni mtangazaji wako Shushushu la kitaifa, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.